Na hii inatokana na kuwepo kwa pato linalotokana na shughuli za utalii na kuhifadhi jumuiya hiyo. Jumuiya ambayo imetokana na serikali za vijiji 10 vilivyokubali kujiunga katika jumuiya ya hifadhi ya Burunge iliyopo wilaya ya Babati mkoani Manyara tangu mwaka wa 2006 ilipoanzishwa jumuiya hiyo. Ni mwaka wa 19 sasa tangu Juhibu ilipoanzishwa kwa lengo la vijiji hivyo vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya Tarangire na Manyara kukubali kujiunga, huku kijiji cha Sangaiwe kikiwa na wananchi waliokuwa wakilalamikia kwa muda mrefu changamoto za wanyama wakali na wale wanaoharibu mazao yao. Hapa wananchi wa kijiji cha Sangaiwe wanakubali sasa kujiunga, lakini kikubwa wanarasimisha mashamba yao kwa jumuiya hiyo kutokana na mazao yao kuliwa na wanyama hao na hata baadhi ya wananchi kuuawa na wanyama wakali. Tazama sasa mkuu wa wilaya ya Babati Bi Emmanuel Mtatifikolo Kaganda katika kijiji cha Mwada anagawa magunia 309 ya nafaka ya mahindi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 29 kwa shule 15 zilizopo kwenye vijiji hivyo 10 kwa ajili ya chakula cha wanafunzi shuleni. Magunia haya anayagawa kwa wenye viti wa serikali za vijiji, lakini pia na watendaji wakiwemo madiwani wa kata 3 za Nkaiti, kata ya Mwada na kata ya Magara wakishuhudia ugawaji huo. Na hapa sasa mkuu wa wilaya, kutokana na faida hiyo ya uhifadhi wa mazingira kupitia jumuiya hiyo ya Juhibu, hapa anatoa neno kwa viongozi hawa. Sangaiwe kilikuwa ni kijiji cha kwanza kwa uhifadhi lakini na ukusanyaji wa mapato. Mnatambua kwamba kijiji cha Sangaiwe pamoja na kwamba kiko kwenye WMA, lakini baada ya kupambana sana na tembo walifika mahala wakasema, jamani, hatuwezi kupambana na nature kwa sababu wale wanyama ni nature. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoumba hii dunia, aliwaweka wao pale na sisi akatuweka hapo. Kwa hiyo akatafuta njia ya kuweza kushirikiana, kuishi kwa amani. Kila wakilima mazao yao yanachukuliwa, yanaharibiwa. Wakaamua kutoa baadhi ya mashamba yao ili kufanya uhifadhi. Na hiyo imewasaidia sana kupunguza ile vita kati yao na wanyama. Lakini pia wametengeneza fursa ya kuweza kupata fedha zaidi. Nafikiri wengi mnajua jinsi Sangaiwe wanavyonufaika. Mwenyekiti uko wapi? Yupo. Hongera sana. Yaani hongera sana. Mimi natamani kama ingewezekana na vijiji vingine huku tungeweza kutenga maeneo yetu tukafanya utalii, tukahifadhi, tukaleta wawekezaji. Badala ya kukimbizana na tembo, kuwaumiza tembo au tembo kutuumiza sisi, tutengeneze mazingira ambayo tunaweza tukashirikiana kwenye yale maeneo. Kwa sababu watalii watakuja kuangalia. Sisi tukitenga yale mashamba yetu, watalii watakuja kuangalia tembo. Wakija kuangalia tembo wanaacha hela. Sasa unakuta hatugombani tena. Tembo wataendelea kuzunguka kwenye yale maeneo kama kawaida, na sisi watalii wataingia na tutapata hela yetu. Tutafanya maendeleo kama wanavyofanya Sangaiwe. Ndani ya miaka 4 nimesikia Sangaiwe wenzetu wamepata bilioni 2.4. Bilioni 2.4. Sio pesa ndogo hiyo. Kijiji Sangaiwe miongoni mwa vijiji 10 vinavyounda jumuiya hifadhi ya wanyamapori Burunge. Mgao tunaopata ndani ya jumuiya tunafanyia shughuli za maendeleo kama vile tumejenga madarasa kila kitongoji. Na hususan kijiji Sangaiwe kina shule za msingi 2, shule ya msingi Burunge na shule ya msingi Sangaiwe. Na kitongoji cha Neneto kina shule ya awali, na tunategemea mwaka 2026 tuwe na shule ya msingi Neneto, na kitongoji cha Osole kitakuwa na shule ya msingi Kichangani. Kwa hiyo fedha tunazozipata tunachanganya na fedha ambazo tunazipata kwenye hoteli zetu ambazo ziko ndani ya kijiji. Tunafanyia shughuli za maendeleo. Tunasomesha wanafunzi wanaoenda vyuo vya kati 5 na vyuo vikuu ya serikali. Hususan tunasaidia wagonjwa wanaoenda hospitali za rufaa, Benjamin Mkapa, Bugando, KCMC na kadhalika. Huwa tunapatia shilingi 500, na wanafunzi wanaenda vyuo huwa tunapatia shilingi
500,000, lakini kwa mwaka tunao 25 26 ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka tulionao huu tunaanza kupatia shilingi 700,000. Tunawasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari chakula cha mchana ambapo ni kwa mwaka mzima ni mahindi na maharage. Na vile vile kijiji cha Ngeo kina walimu wa kujitolea wanalipwa na kijiji. Tuna walimu wapatao 7, tunawalipa kila mwalimu shilingi 200,000 na tunategemea ifika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa fedha tutaanza kuwalipa shilingi 250,000. Tuna wahudumu ofisi na zahanati. Kuna baadhi ya watendaji wanazungumzia swala kwamba kuna umuhimu sasa kwa baadhi ya wanyama kuwepo kwa ongezeko hili la wanyama na uharibifu mazao, kwamba je, serikali ifanyeje hasa baada ya kupata hasara waweze kupunguzwa kupitia kuendelea kufungua mabucha ya wanyama? Nashukuru. Serikali hata ikisema kufungua bucha za wanyama, manake tembo hawezi kupeleka kwenye bucha, manake bucha inaweza kupeleka ni mbogo na nyumbu, lakini wale nyumbu na mbogo hawapo kwenye maeneo yetu kwa ajili ya athari ya mazao yetu. Athari inatokana na tembo. Kimsingi tu serikali iangalie kwamba wananchi wanaozunguka jumuiya hii wanapata athari, lakini kimsingi penye changamoto pakosi, penye faida pakosi changamoto. Nachoomba tu kwenye serikali hii ni kwamba watukubalie kama mpango unayofanywa kule Serengeti wa kuweka fensi inayotumia nguvu ya sola. Inaweza kuzuia kidogo hili wimbi la wanyama wanaleta athari kwenye mazao ya Awali katibu wa jumuiya ya hifadhi ya Burunge iliyopo tarafa ya Mbugwe Bwana Benson Mwasu mbele ya kamati ya ulinzi ya wilaya ya Babati anatoa taarifa rasmi juu ya utekelezaji lakini juu ya usimamizi wa jumuiya hiyo. Chini ya sheria za nchi na ilipatiwa hadhi ya kuwa asasi ya kijamii iliyoidhinishwa mwaka 2005 na kutangazwa kwenye gazeti la serikali mwaka 2006 kwa JN namba 37 ya tarehe 31 mwezi wa 3 2006. Mheshimiwa mgeni rasmi, jibu lipata haki ya kutumia wanyamapori chini ya sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022, ambapo baada ya kupata haki ya kutumia wanyamapori, jibu ilianza kukusanya mapato mwaka 2006 mwaka 2007 mwaka wa fedha, na kutokana na mapato tunayopata chini ya kanuni za WMO za mwaka 2018 na marekebisho yake ya mwaka 2020 tunapokea 65% ya mapato yote tunayokusanya, ambapo sehemu ya mapato hayo 10% huenda halmashauri ya wilaya na 25% inaenda TAWA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kuongezeka kwa changamoto za mwingiliano wa wanyamapori na binadamu, tumeamua kuanzisha programu ya kugawa mahindi kwa shule za msingi, ikiwa ni jitihada za kupunguza athari zinazoletwa na uwepo wa wanyamapori kwa shughuli za kawaida za kiuchumi za wananchi waliopo ndani ya vijiji wanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa awamu hii ya 3 ugawaji wa mahindi tumeweza kununua jumla ya gunia 309 zenye thamani ya kiasi cha milioni 29,973 kwa ajili ya kuzigawa kwa vijiji wanachama 10 vyenye jumla ya shule za msingi zipatazo 15. Aidha, bei hii mheshimiwa mgeni rasmi ni pamoja na gharama za usafiri kwenda kwenye shule hizo za msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaunga mkono sera ya serikali ya kuwawezesha wanafunzi wa shule za msingi kupata chakula cha mchana wakiwa shuleni. Aidha, kutokana na uhalisia kuwa mazao yanaliwa na wanyamapori yakiwa mashambani, na wananchi, tunaona kuwa programu hii itasaidia kupunguza madhara, kuongeza mahusiano mema na wananchi katika utunzaji wa rasilimali ya wanyamapori waliopo kwenye eneo letu na vijiji wanachama. Kwa hiyo kwa wananchi wa kata ya Mwada, eneo lao pia limekuwa limemegwa katika jumuiya ya hifadhi ya wanyama wa mapori Burunge. Kwa hiyo maeneo yao mengi huwa wanalima naongeleza kwa upande wa wananchi ambao ni wazazi wa watoto wao. Huwa wanalima, lakini tembo na wanyama wengine kama punda huwa wanaingia na kuharibu yale mazao. Sasa unakuta inakuwa changamoto kwa wananchi. Lakini haya mahindi ambayo yamenunuliwa kwa kupitia uwekezaji utatusaidia kwanza kupunguza hiyo adha, kwa sababu haya mahindi yakigawiwa kwa wanafunzi, wazazi wenyewe wanakuwa huru, wanakuwa ule mzigo waliokuwa nao unakuwa umepungua. Kwa na wale watoto wanapata nini? Wanapata chakula. Na pia wale wazazi wanajiona kama wao ndo ile umiliki wa ile eneo la Burunge ni wao, kwa sababu wanaona faida ya nini? Faida ya mahindi. Na pia watoto pia wataelewa umuhimu wa nini? Uwekezaji wakiwa wadogo, kwa sababu wanaona faida ya kupata chakula wakiwa shuleni. Usiache kusubscribe kama hujasubscribe